Eu prezident, ambayo wanasimama ya kwamba umwacheni gorilla tactics kwa sababu election lazima ifanyike bunge. Ni kweli ama si kweli? So wale wanajaribu kuchora upuzi nini, wacheni watu waende kuchaguzi, wananchi wenyewe wafanye nini, waamue. Waamue namna hiyo kweli? Namna hiyo. Hii Kenya, hii Kenya ni Kenya ya uhuru. Yes, kweli. Na hii Kenya ni Kenya ya amani kabisa, na tuwezi kubali kukua na uongozi ya watu wachache wakijaribu kudictate watu. Na mimi naambia former president ya kwamba wewe tunakuheshimu, tutalinda mali yako, na wacha wanabunge waamue mambo ya yao. Yao. Musikuwe na uoga. Musikuwe na uoga. That's why mnaweka commission hii, mnaweka ile.
Mimi nawaambia ya kwamba ikikuwa ni ngumu wananchi wenyewe wamesema wataenda mlolo. Ikikuwa ni ngumu ni ukora na ujanja wananchi wataenda mlolo. Na sio mimi nimesema, mimi ni send message nimesend. Sina maana hiyo? Ndio. So mimi nasema ya kwamba hao watu wamekuja bure. Yule threats ambao mmeweka nao watu na kufuata watu kupiga kwa njia. Tunawaambia ya kwamba wananchi wameamua kulinda viongozi wao wenyewe. Tumeamua. Na wao wenyewe wananchi hao wamejipanga ya kwamba walinde wananchi. Then nyinyi walinde viongozi wao. Then nyinyi pia mjue ya kwamba lazima mjilinde. Namna hiyo? Ndio. Yeah, hata mosquito anaishi kwako. Anaonyonya damu yako. Na usipo kaa na malaria queen. Na net utastuka itakuuma na huku anabili. Saa zingine unaweza watu ni mosquito lakini wanaweza uma we wewe. Lakini mimi nataka wanabunge tukue na umoja, presidents wote na kabila yote tukue kitu kimoja, kwa sababu Raila na Uhuru walileta amani Kenya. So hii mambo ingine watu wanataka to divide kabila hii na kabila hii, kabila ile versus kabila hii. Bunge imebeba kabila yote. Ni kweli ama si kweli? Kweli. Na mimi nimeomba wanabunge, wamesema watafanya kazi pamoja. Na sisi tuko ready. Kama Mkikuyu atapinda president, sisi wote tutasupport. Yes. Support. Kama Mluhya atashinda president, kila mtu atasupport. Atasupport. Kama Mkisi atashinda president, kila mtu atasupport. Atasupport. Kama Mnandi atashinda president, kila mtu atasupport. Atasupport. So hiyo kora mtu anatuleta hapo ni kama hiyo election ya bunge ni yake ukushago, my friend. Kama samba ya kwenye ushago ulikimbia kwa sababu utarogwa, hii ndio tunatulazimisha kukua naye. So mimi sina mengi, naomba wanabunge mlale na msiogope na msitishwe na msiogope, kwa sababu Biblia nasema ya kwamba mtu muoga anakufa mara tatu. Unaweza kufa, unaweza kimbia hata kivuli yako zikitoka tatu usiku. Na mtu mwoga anakojoka kwa bese? Kwa beseni. Sidhani kama wanabunge ni waoga wanaweza kujoka kwa beseni. Watakojoa nje, si ndio? Ndio maana bado wako hii nje. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Bravo! Ngoja. Mimi kama mwanabunge. Ngoja. Mimi kama mwanabunge. Kitu nataka niambie babu ni kitu moja. Ababu akikuja pale akiwa kikampeni kaocho walisimamanga na yeye. Kama watu wanakumbuka watawakumbuka. Sasa saizi amefika ni kututukana eti watu tunakaa kwa mawe. Eti watatupangia. Hiyo maneno haiwezekani. Na sisi kama jamii zote tutafuata Gaucho kikonasema. Yeah. Gaucho ndiye anatuongelea sisi. Yeah. Most of the time hata ukiona Gaucho venye alianza kuongea ile bunge watu wengi atuongee. Jo anaongeanga akili zetu zote amebeba vitu tunafikiria. Wale watu hata wakipata vitu wanapataka tunajua hatusemi. Saa zingine tunabarikiwa kidogo napata niko na fea napata nenda nyumbani. Lakini wale watu wanakulanga peke yao. Huu jamaa hata akipata 100 lazima akuje afune na watu. Nini hiyo wanakatalia kwa hiyo kiti? Sisi tumekataa na mwelekeo tunachukua ni mwelekeo mpya. Sisi tukae ngangani. Wale watu wakikataa pale sisi wenyewe tutachaguana na tuweka mlolongo, mtu yote atachagulia hata kama ni kiwete ataingia pale. Hivyo. Swali yangu inaenda kwa babu juu ni rafiki yangu. Tunaongeanga naye sana. Ababu asisahau penye ametoka, alikuwa anatoka huko juu. Na suti ya blue. Na suti ya blue na maua moja na suti ya rege na koti imeparara. Hivyo. Ababu alikuwa mkonde hata mimi ni mnono. Yeah, kweli. Sasa hizi amekuwa mpaka hata anaweza vaa trouser na boxer peke yake. Hiyo maneno tumekataa na iende kwa babu. Kama wakati wake imefika miaka 2 imeisha, iishe atoke upate uongozi wapya kwa ile bunge. Hiyo ndio ninyi naenda kwa babu. Au wengine wasiongeleleni. Sio ataona test. Ababu atoke wakati imefika yake wa kutoka. Gaucho ana interest na ile kiti. Rogani yako nayo safi. Gaucho angesimama nani angebishana naye? Hakuna. Lakini ameamua anasimamisha mtu yote na mwelekeo wake, hata akituambia ni kiwete. Ni kiwete. Mama lazima kibira amweke pale. Yeye ndio tunapigia wao hiyo. So Ababu time yako imeisha na hiyo intimidation yako it is over now. Because jana mlimtishia akiwa pale. Kuna siku mlimtumia akapigwa hapa. Tuliona tukamkanya. Alikuwa anataka kufanya kitu mbaya. Kama kiongozi alitusikiza, tukamwambia najua sheria asiharibu kariera yake. Sisi tunasimama na Gaucho,
mbele, nyuma, kushoto, kulia, juu, chini. Kabisa. Hiyo ndio maneno yangu. Kweli, kweli.